Kwingineko, kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa hapo jana, wakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia sasa wanamtaka Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuandaa mazungumzo ili kushughulikia maswala yanayoathiri taifa. Collins Chitiamai ana maelezo zaidi. Uongozi wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia sasa likiitaka serikali kuhakikisha kwamba inaimarisha asasi mbalimbali katika taifa hili ili kuzipa fursa asasi hizo kutekeleza wajibu wake na kuzuia maandamano siku za usoni. Ni lazima wananchi ama viongozi waweze kukaa chini pamoja waweze kuongea, kwa sababu ukiangalia maandamano yakiendelea hata uchumi wa nchi hii itasorotoka, na hata pia investors they will shy off to come and invest in this country. So mimi ningependa kuomba rais pamoja na kiongozi wetu ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wengine waweze kukuja pamoja waweze kuongea. Kwa sababu na pia they should also strengthen institution. Tuko na institution kama parliament, tuko na kama senate na organization zingine ambazo zinatakana zilete viongozi hao pamoja. Aidha, viongozi hawa wanaitaka mrengo wa Azimio kuhakikisha kwamba haifanyi maandamano na kuandaa mazungumzo na Rais William Ruto ili kusitisha maandamano. Ni kweli wale ambao wanaandaa maandamano haya wanasema ya kwamba ni ya amani, na mimi ningependa kusitiza ya kwamba amani haimaanishi tu ukosefu wa vita. Pia ukosefu wa biashara, hiyo ni ukosefu wa amani. Pia ukosefu wa mtu kutembea kwa haki zake bila kusumbuliwa na mtu yote, pia hiyo ni ukosefu wa amani. Kwa hivyo the moment tu wale wanaingia kwenye barabara na kusitisha hali ya maisha ya kawaida, hiyo ni ukosefu wa amani. Hao viongozi ambao tumewachagua ni watu kama sisi. It's only that easy position ni chache. Tujieke kwa viatu ya hao viongozi na tuwapatie nafasi wapange hii Kenya pole pole. Because leo hii hata ule mtu ambaye anasema kwamba anataka yeye akuje akae pale apange hiyo kazi because anasema uchumi mambo ya uchumi imeharibika, we are paying taxes ambayo iko juu, chakula iko juu. The same person akipatiwa nafasi ya kuwa rais wa Kenya hii ama akuwe kiongozi, the same challenges lazima zitakuwa. Ni baadhi ya maoni ya wakilishi wadi hapa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia ambao wanataka viongozi wakuu katika taifa hili kukutana kuandaa mazungumzo na kuzuia maandamano siku zijazo. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.